Venance Mgaiga ni shujaa wa Chamwino aliyekuwa na mipango mikubwa. Alikuwa ni daktari aliyejua nguvu ya ushawishi ya viongozi na kuitumia kuhamasisha watu kukubali kuchoma chanjo. Nadhani nikianza na mwenyekiti wa kata, kisha diwani na mbunge, itakuwa vizuri. Maana hao wote wana ushawishi kwa wakazi wa huku. Sasa daktari, mimi sio mwalimu. Watanisikiliza kweli? Cha msingi tusaidiane kupata sikio lao. Maana duniani kote, sekta ya afya, serikali na viongozi wanashirikiana kuwafikia watu. Kwa hiyo itabidi na mimi nichanje? Hapo sasa mtihani. Haya mambo ya chanjo kusema kweli mimi siyawezi. Kila mtu anasema lake. Mara sio salama. Habari njema ni kwamba mwenyekiti amekubali kuwa kwanza kuchanja. Unasema chanjo ni salama. Haina shida. Usisikilize upotoshaji. Kwanza Mheshimiwa Rais amepata chanjo. Hii inaashiria jinsi serikali ilivyo makini na swala hili. Venance Mgaiga aliwaomba viongozi waweke ajenda ya kuchanja katika vikao vyote vya viongozi na wananchi bila kusita, ili kuhamasisha zoezi la kuchanja na kufikia watu wengi zaidi. Mimi nitaongoza kwa kuzindua chanjo. Yaani ile ya kwanza tu na testi mwenyewe. Lakini simeona mfano wa kiongozi wetu mkubwa wa nchi, mbunge wetu wa jimbo, wamechanja wazi wazi. Sasa sisi wasiwasi wa nini? Fungua dimba mwenyekiti na sisi tufate. Ndio. Tujaribie chanjo balozi. Utupe uhakika wengine. Sisi tunaamini nyinyi viongozi wetu. Kama balozi kapata dozi na mimi najitwalia chanjo yangu. Karibu kaka mkubwa. Viongozi mshakuwa mfano wa kuigwa. Ni wakati wako. Chukua hatua. Asante. Nilishafanya utafiti. Naamini chanjo ni muhimu na nipo tayari kuchanja. Zoezi liliendelea na kukusanya wakazi wengi waliopata hamasa baada ya kusikia wito na kuwaona viongozi wao wakiwa mstari wa mbele kupata chanjo. Mheshimiwa Rais alipokuwa mstari wa mbele kuchanja, imekuwa rahisi kuhamasisha watu.